taarifa kwa umma kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba ni kwamba bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba inawatangazia wanachama na mashabiki wa Simba kwamba leo tumeachana na kocha mkuu Sven Vanderbroek kwa makubaliano ya pande zote mbili. Klabu ya Simba inamshukuru kocha Sven kwa mafanikio tuliyoyapata katika kipindi alichokuwa na Simba, ambapo tulichukua ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara, kombe la FA ngao ya jamii, na kuifikisha timu kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Kufuatia hatua hii, kocha msaidizi Selemani Matola atakaimu nafasi iliyoachwa na Sven mpaka pale tutakapowatangazia atayechukua nafasi hiyo hivi karibuni. Tunatambua kuwa kocha Sven ataendelea kuwa familia ya Simba, inamtakia kila laheri katika shughuli na maisha yake. Simba nguvu moja. Na haya ni baadhi ya matukio kwa picha ya aliyekuwa kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba kipindi bado yupo klabu ya soka ya Simba. Na hii ni picha ambayo ilipigwa siku ya jana tu mara baada ya kuondoka na ushindi wa bao 4-0 mbele ya kikosi cha Platinum FC.